Ai kaka. Ni kama kungojea corona iisha. Acha. Corona tutatembea nayo. Lakini hii mambo acha nikwambie ni polepole. Sawa. Yaani polepole. Sawa. Ile kitilioko game ndio hii. Game ndio hii inaenda kuanza, si ndio? Na ikienda kuanza, si unajua uliniambia msoto imekukalia kabisa basi. Sana. Na mimi hata kwangu kinyo kimebaki ni chumvi. Chumvi ndio mambo kwa mimi. Napenda bora mke wako sana. Hiyo sasa hata wako nilijua ulichangua ameiva. Kabisa. Ameiva. Kwanza unaona huku nyuma. Haya acha tuone. Ito game ndio hii. Game imeenda kwanza sasa. Sasa unaona? Wacha nikwambie. Anasukuma. Game si umeniambia nikishinda naenda na bibi yako. Hata mimi niko ready. Unipe bibi yako. Niko ready. Hii game lazima tukue. Game ndio hiyo sasa. Hey, anaenda. Ngoja kidogo. Wewe ni kama wewe ndo unakaza game. Huyo akichukua hapo. Hakuna kuachilia. Ngoja. Ngoja. Dakika ndio hiyo. Ngoja kidogo. Unajua nakwambia utulia chini, ukae utulie game iishi. Nimekuwa mpole. Ngoja ona. Hiyo ni moja. Sasa. Bibi naye anaenda naye leo. Senali. Leo ni mtoto wa mkubwa. Iniangusha senali. Leo naenda na bibi wa mkubwa leo. Nakwambia mabibi wa. Haya. Ngoja tuende. Tutawezana. Kipindi ya pili ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Sasa tuko draw. Wameongeza dakika ngapi? Dakika moja. Hizi ni mbili. Angalia vizuri. Haya, angalia vizuri. Hizi ni mbili. Na kama unakaza. Hapana. Wewe nimekwambia hii, huyo akichukua anaweza kuachilia. Na urefu ni kama amepewa kwa kitu. Urefu ni kama amelipa kwa kitu. Kama wewe bwana. Wewe, Arsenal wacha nikwambie iko juu. United fans. Hii game ni kama mlikuwa umetoka. Hakuna. Wewe Arsenal nimekuambia hiyo ni timu ambayo acha nikwambie ni dume. Timu ya kitambo sana. Si unaona? Lakini hapa niko guaranteed. Si unaona mara ya kwanza naye. Si unaona? Acha. Wewe acha. Hebu kaa chini kwanza. Tulikuwa sawa. Umekwambia wewe uliyeta hiyo bet. Na nimekwambia sina lingine. Hebu tuende. Sasa nakwambia jana hii twende. Hiyo lazima. Nimekwambia nimemtamani mara nyingi. Siku nyingi tu. Saa hii nimekwambia itakula kwako. Ndio mrefu sana. Si ndio? Haya sasa acha nikwambie. Sisi kuna mambo yenye yabao sasa anafaa kwambie. Hebu mwambie. Sasa tumeenda. Si unajua tulitoka huko hatukuwa na pesa. Sasa tukaenda tukarekelea mbeti. Wewe acha kung'ata maneno. Ongea haraka. Sasa kwa nini Kenya kimetuleta hapa? Point by point. Wacha nikwambie. Huyu anakaa kung'ata maneno hapa. Karibia hapa. Yes. Unajua acha nikwambie. Huyu mume wako. Tumeenda tukatembea game. Game. Unaona hii timu ya inaitwa Manchester. Mimi ni Arsenal. Damu kukufa. Sawa? Sasa huyu akaniambia hata jotelekelee game na kuzua na wanawake wetu. Haya si wewe ni mtu wako? Yes, mimi ni. Mimi bwana wangu, tunajua. Sasa akasema tumekelee. Konayo. Nakwambia yule mwa mke wako nimeona kwa umbali. Sasa basi achukue. Sasa hivi niulize. Sasa ni shetani.
ni chetani amecheza line yake. Sikuwa nimejua, nilikuwa naona nita win, nikuletee hiyo mrembo mkaya. Chetani mzani huyo, niwaulize. Nyinyi hivi wanaume wazima, mnanipatia mimi. Sawa, nisubirieni kidogo na. I wish ningewapata. Mkajua mjini. Mara wanaume si wale.